nimeharirie maria marathie na mbere kiharo-ini kia Ngong Race Course muci munene wa Nairobi kuria mucemanio wa Jubilee kiama kia Jubilee wirigirirwo gugatabanio moho wa President wa tene Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni ukiuga merigirire amemba kiama giki makiria ma Girinya magekinya riri mwaho wa kanini kega na Sabina Chege mareganite na mucemanio uyu makiuga urakinyanirio mugaru na watho na tutakuwa pamoja kujadili mambo ambayo kanakwara nilia maundu maria turenda guthie na mbere maria tukoretwo tugithie through korokoro imwe tukoretwo na cio thini wake ama nitukwa daichithire. Kuna wengine wanasema kesho kutakuwa na mkutano wa NDC. Nataka nitangaze nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kesho hakuna mkutano wa NDC. Korokoro imwe tukoretwo na cio thini wake ama nitukwa daichithire mundu raigua na kuria ni kuri mai makebu gukira kuria turi ucio tumwitikiria thie tondu gutiri mundu ungigiria thie no ndungiikara guku uriage guku no urakoma kwene utuku guru turokagiria thie na ruchini macio ti maundu tungikorwo tugitikirania namo kanini na mwaho wake mongereirie ati matio mucemanio gathie na mbere muthenya wa rucio guku agithingiriria wabangwo a Kenya ni makamenyithio ka hapa nikiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee na nikisimama hapa nasimama hapa kudhibitisha kwamba sisi tunamtambua William Samoei Ruto kama rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Wakati wa uchaguzi ni vizuri tulisema tuseme ukweli. Wakati wa uchaguzi mimi nilikuwa pande ile nyingine. Na tukashindwa. Kusema ukweli tulishindwa. Na ni vizuri watu mtu akishindwa anakubali ameshindwa. Chama na ningetaka kukuhakikishia kwamba ile chama uliacha hata kama ilikuwa karibu ishe, sisi na kina Kanini na kina Kenan tunajaribu kufufua na gavana hapa na seneta wa hapa, na unaona vile seneta pale amefurushwa kwa bunge kwa wale ambao tulikuwa tumeenda kwao. Sasa sisi tumekuwa watoto mayatima na tumekuja kukuomba kwa heshima, tukipiga ile mlango yako unatukaribisha. Sisi hatuingii Kenya Kwanza. Mimi sijui Kenya Kwanza nini wa excellency. Sisi kama watu wa hii region tutaingia chama inaitwa UDA. Tuko pamoja. Mimi nataka watu wa Isiolo mnaonesha kama nataka tuingia UDA. Nishugo ikomithetio nikioni. Yaugete mushamanio wa rucio. Niguo makaigerera maundu mothe methaini megie kiama na gutire mutongoria ugwitikirio guikara kiama ine kiu kuguru kumwe kuri nja. How I wish that those in Isiolo addressed the mercury sugar that we are now consuming as Kenyans. I mean, it's ridiculous. They didn't say anything about Shakahola, where we have hundreds of people buried. Mimi ningeomba kwa heshima sana aliyekuwa rais wa nne wa jamhuri ya Kenya aachane na siasa, ashirikiane na mheshimiwa rais, tupeleke taifa letu mbele. Retire aende wapi? Kama wewe unataka kuretire, retire enda. Wachana na wengine waendelee na ile maisha wanapenda kufanya. Gerifo Trainoro TV, jitagwo Jenga. Waboy. Oh.